Nafikiri sisi tunachoomba uchaguzi uwe wa amani, tumpate kiongozi mzuri. Hatutaki yale masuala sijui nini kuzengera zengera kwenye vituo vya kupiga kura au sio? Ndio hivyo, tunataka kiongozi mzuri, uchaguzi wa amani ndio tunachokitaka. Uchaguzi wa amani, hakuna vurugu. Tuko 21 kwenye kijiwe chetu hiki. Mimi nawaomba ikifika asubuhi waende wakapige kura. Wakishapiga kura waondoke, kama kuondoka, kama wanafanya shughuli za hapa, basi wakae wasubirie matokeo, au nafikiri wasilete vurugu yoyote. Sisi tunaomba uchaguzi wa amani.